It's the song of the redeemed, rising from the African plain. It's the song of the forgiven, drowning out the Amazon rain. The song of Asian believers, filled with God's holy fire. It's every tribe, every tongue, every nation, a love song of a grateful choir. It's all God's children singing glory, glory, kwa wananchi wote. Tazama jinsi taifa letu lilivyokumbwa na ufisadi. Tegemeo ni wewe tu Bwana. Badilisha mawazo ya viongozi wetu, wajue ya kwamba uongozi unatoka kwako. Na kwa hivyo ni lazima wafanye kazi yao kwa uaminifu. Mungu, tukumbuke wanao, maana wewe ndiwe mwenye uwezo na mamlaka. Twalili ya amani ya inchi yetu, twalili ya umoja wa taifa, taifa letu. Ee Mama, tukumbuke, utukumbuke na sisi,
kukumbuka Paulo na Sila, tukumbuke na sisi. Ulivyo mkumbuka mama yule Hana, tukumbuke na sisi. Ulivyo mlinda Ayubu, utulinde na sisi. Uliweza kumwamuru shetani asinukue Ayubu. Tumechoka kuonewa na hawa mafisadi, tumechoka kudhulumiwa haki zetu wenyewe, tumechoka kuonewa na hawa mafisadi, tumechoka kudhulumiwa haki zetu wenyewe, tumechoka mama. Kitabu cha Wakorintho wa pili 9 mstari wa 6. Leo ni Thanksgiving. Maana yake ni nini? Ni kushukuru Mungu, kusema asante. Asante kwa miaka nimekaa, asante kwa watoto, asante kwa kile uko nayo. Asante kama una nyumba, namwambia Bwana asante. Kwa sababu katika kitabu cha Wafilipi 4:4 naweza weka hapo. Wafilipi 4:4 unaweza kusoma, anasema Pastor unaweza soma 5:5 anasema upole wenu na ujulikane na watu wote. Mm-hmm. Bwana yu karibu. Musijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru haja zenu na zijulikane na Mungu. Asante sana. Na alafu 7. Mstari wa 7.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. So Paulo anamwambia kanisa hiyo ya kwamba wafurahie katika Bwana siku zote na vile vile washukuru Mungu, si ndio? Washukuru Mungu. I think it is also Wathesalonike ya kwanza 5:17. 17 inasema kwamba 17:19. Nasema kwamba ombeni bila kukoma. Shukuruni kwa kila jambo, maana hiyo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu Bwana wetu. So Paul akisha nena katika Wafilipi 4:4 na kuendelea, kamwambia hawa ya kwamba msijisumbue kwa kila neno. Unamwachia Bwana, anasema ya kwamba usisumbuke kwa kila jambo, lakini anasema na acheseni sichulikane na Mungu. Acha kuchulikana. Acha yako kuchulikana. Itachulikana namna gani kwa Mungu? Utamueleza Mungu, hii ni mahitaji yangu. You can write it. Na unamwambia mahitaji yangu ni 1, 2, 3. Mungu atakuwa amejua. Hata kabla uchaandika, anasema anajua yale unahitaji. Alafu nasema mstari wa 7 anasema and the peace of God which surpasses all understanding will guard your hearts and minds through Christ Jesus. Ile amani ya Yesu inapita ile amani ya wanadamu. Ya Mungu ina supersede amani ya Yesu. Amani ya Mungu, Jehovah Shalom meaning peace, Mungu wa amani. Sasa anasema, anamwambia hawa ya kwamba amani ya Mungu inapita ile ya mwanadamu. So hiyo ni kushukuru. Anasema shukuruni kwa kila jambo. Hata kama mabaya yamekuja, unamwambia Mungu asante, hii imekuja lakini itapita, si ndio? Na mambo yangu itabatilika katika jina la Yesu. Usianze kuuliza Mungu kwa nini. Sasa singine tunauliza Mungu kwa nini hii imefanyika. Lakini amesema Paul anamwambia kanisa hiyo, shukuruni kwa kila jambo. Kwa maana hiyo ni mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu kumshukuru yeye. Kama vile tunasema tunatoa Thanksgiving, ni kile unafikiria kwa roho yako. Na hiyo ni tofauti kuliko 10%. 10% ni ile mafuno umefuna. That is why hata huyu Miriam na Musa walipopita ngambo ile kutoka bahari ya Sham katika Exodus 15 waliimba nyimbo za ushindi. Kumwambia Mungu asante. Akasema maadui wameangamia kwenye mto, maana wewe ni Mungu wa kuangamiza. You see, walishukuru. Na sisi tunahitaji kujifunza kushukuru. Kumwambia Mungu asante kwa uhai. Kumwambia Bwana asante. Ukiamka asubuhi, mwambie asante kwa watoto yangu. Watoto wengine wamekufa lakini umelinda. Simwambia asante kwa mzee, Mungu umelinda ndio mkate iendelee. Nasema asante kwa mama, ili ukisema hivyo na Mungu anafurahishwa. Na uwezi kuachilia nyumba yako isambaratike, kwa sababu acha zako zimejulikana na nani? Na Mungu, ya kwamba wewe ni mtu ya kushukuru. Usiamuke tu ndugu yangu kutoka kwa usingizi na ufae nguo, oka na kutembea. Kabla ujaenda kuoga, pika makoti kwa kitanda. Mwambie Mungu asante kwa siku ya leo. Sande maana watoto yangu utawalinda, biashara utalinda, mali nitaenda uniongoze. Acha saku sitachulikana na ukitoka hawezi kukuacha. Sasa mimi nilikuwa si mtu ya kuomba hata kufunga, hapana. Nilikuwa nakula, nafanya nini? You know, sangine hata Wakristo wengine hapa, sangine wewe unafikiri kuwa Mkristo ni kuchanganyana. Unaingia huko na huko na huko. Sangine mwisi kidogo. Sangine unatanganya mama kidogo. Hapana. Fuata njia moja.
Eta ya Yesu fuata. Au ya. You cannot serve two masters. Saburi 40 mstari ya kwanza na mbili. Nalimngoja Bwana kwa saburi. Akani imnamia. Akasikia kilio changu. Unasikia? Hiyo ni David. Nilimngoja patiently kwa Mungu, na yeye alisikia nini? My cry. Alisikia kilio changu. Maana yake alimlilia Mungu na maombi yake ikachulikana na nani? Na Mungu. Sasa mstari wa pili. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akanisimamisha miguu yangu mwambani. Nasikia. Wakati alilia Mungu, tayari alikuwa kwenye shimo la uharibifu. Kwa Kiingereza, horrible pit. Alikuwa kwa shimo hiyo. Na akalilia Mungu, na Mungu alipolilia Mungu na maombi yake kachulikana, anasema, and the Lord brought me up out of horrible pit. Alikuwa kaburini. Unaweza kuwa kaburini, lakini Mungu atakutoa katika jina la Yesu. Hawezi kuachilia unless aseme umeenda. Mm-hmm. Pikia Yesu makofi vizuri wewe. Amen. Ile maisha tuko nayo akisimamisha, finish. Tutawacha mali, tutawacha nini. Na kifo, Biblia nasema, kuna vitu mbili ambao haiwezi kuchasa dunia. Ambaye hawezi kusema nimeshipa kuwekwa chini. One ni kifo. Alafu akasema kitu kingine ni maji. Maji itanyesha, alafu naonekana ni mingi tena inafanya nini? Inakwisha. So kifo pato watu wanakufa. Lakini wewe na mimi tunamwambia Mungu, tupe nafasi ya kukutumikia, si ndio? Tupe nafasi ya kukutolea na kufanya kazi yake. At least you do something. Wale wanafanya kazi ya shetani, shetani hapendi kutumia hao bure. Anatumia kwa kazi yake. Na Mungu anapenda watu yake ya kunyorosa shetani. Na atuwezi kulia, oh tumelia. Tunamwambia Mungu wa mbinguni, angalia hii, sina nguvu, nipe nguvu na uniondolee hii, ili watoto yangu wawe salama salamini. Na ukiomba namna hiyo, mama au mzee, acha zako sitajulikana na nani? Na Mungu. So anasema alinitoa kwenye shimo la uharibifu. Maana yake kwa tena anasema out of ile udongo ambaye inafanya nini? It is the same kama ile shimo. Because ukiteresa unaweza funjika mkono. Au namna gani? Au mkuu. Ile udongo ya kuteresa teresa. Akanitoa kwenye shimo na tena kwenye udongo ya kufanya nini? Ya kuteresa. Na akaniweka katika, and set my feet on a rock and established my steps. Mungu aweze, you know, kuestablish ni ya kwamba katika rock ni Yesu, ni mwamba mwenye imara. Leo hii tarehe 9, wacha Mungu wa mbinguni afanye wewe uwe mshindi. Ushinde mambo yote katika jina la Yesu. Shinda mambo yote katika jina la Yesu. Ukawa mshindi katika jina la Yesu. Mshindi katika jina la Yesu. Bwana kushindie, Bwana kuinue, Bwana kushindie, ashindie watoto yenu. Mungu wa mbinguni, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ana, fanya watu wako wakawa washindi katika jina la Yesu. Amen. In the name of Jesus. Amen. Shangilia Yesu anaweza. Unifanye niwe mshindi mpaka siku ya leo. Oh, Mungu wa mbinguni aweze kuokoa wewe na kukomboa.
akukomboe na marathi wa kila aina, akukomboe na mambo ya kifo, akukomboe na mambo ya ajali, akukomboe na mambo ya magonjwa sioeleweka. Bwana, komboa watu wako, komboa watu wako, linda watu wako, linda watoto yao, linda kazi ya mikono yao, uwainue katika jina la Yesu. Ondoa kifo, ipite mbali katika jina la Yesu. Na watu wa Mungu tukaamini, tukasema amen. Inawezekana. Mungu yetu ni Mungu wa kweli. Na ukienda kwa Mungu, don't doubt him. Peana roho yako yote, hata kama umetharauliwa, Mungu ni Mungu. Mimi nimetharauliwa mara nyingi, lakini Mungu amenisaidia. Mali nafika, madu yangu hawezi kufika. Ni kwa sababu Mungu Jehova Chaire, Jehova ambaye anaweza kutoa kwa mafumbi, anakuweka juu katika jina la Yesu. Bwana hawezi kukuaibisha. Yesu, ondoa aibu kwa watu wako. Ondoa kila aina mabaya katika jina la Yesu. Na waitwa waliobarikiwa, in Jesus mighty name, amen. Kushukuru Mungu. Ombea Mungu, mwambie hii iwe, let it be my conduct. Kile mimi natoa, make it to be my conduct or my blessing. Maana inasema namna gani katika Luka 6:38. Luka 6 mstari wa 38 inasema hivi: wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kusindiliwa na kuzukwazukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mupimacho ndicho mtakacho pimiwa. Now listen, giving is the eye opener. There is no pressing down and shaking together before you give. First of all, do the first thing, and that is to give. Keep thanksgiving. Anything, sio leo peke yake, hata katikati ya wiki Mungu amekufanyia kitu, unaweza kutolea Mungu kwa mdomo, kusema kwa mdomo na tena with action. So anasema keep, that is policy number one, priority number one. Number two, and it will be given unto you. So the first opening up is giving. Na Mungu kisha toa thanksgiving, anasema it will be given back unto you. Nataka kukuuliza, neno la Mungu anasema uongo? Na unaamini? So unahitaji, unapokuja kutoa, usitoe na moyo wa usuni, because Mungu anaangalia roho. Tumesomewa na Sister Eunice mambo ya Kain. Roho yake ilikuwa ni mbaya, na Mungu aliona, akamwambia Kain, mbona roho yako ni mbaya? Dhambi inakuotea. Usipofanya, ukifanya vizuri anasema utapata kibali kutoka kwangu. Usipofanya vizuri, dhambi inakuotea. Na hakutubu, hakusikia ya Mungu. Roho yake ilikuwa mbaya. Lakini Apple alitoa sadaka yake, ndugu wawili. Apple akatoa sadaka zake na Mungu alikubali. Na wakati sababu ya wivu akaua, akafikiri ameua Apple, Mungu akasikia damu yake. Akasema hiyo ni damu ya Apple. Na akauliza Kain, umefanya nini? Na akasema kutoka leo utakuwa nini? Mtoro. Unajua mtoro? Mtu ambaye asiye na makao duniani. Laana ya Mungu. Mimi naongea na watu wa Mungu, maana naomba ya kwamba vile mimi naona ni ya kwamba Mungu atafanya, muendelee katika jina la Yesu. Yeah, kuendelea kupita hata ile mimi nimefanya. Nataka Mungu akusaidie ufike mahali mimi sichafika, ukapita mahali mimi nimefika katika jina la Yesu. Na nitamwambia Mungu asante kwa kazi mzuri ambayo amefanya. So keep, and it will be given back unto you, and then a good measure, not bad measure, good measure.
So kitu gani itafungua njia yako? Kutoa. Now, press down. Unajua? Unasindilia kitu imecha. Kama ni unga, usindilia ichukue mingi. Press together. Eh? No, press down. So una press chini. Eh? Shaken, unafanya na muna hii. Shaken together. And running, imecha mpaka na mwakika. Hiyo ni Mungu. Unyenyekevu. Yesu anasema ukichinua utashushwa. Ukichinyenyekea automatic haitachi ufunge na kuomba. Just apply unyenyekevu. Automatically Mungu atakuinua juu. You don't need to pray. Haitachi kuomba. Just believe what the Bible says. Amini tu kile Biblia inasema. Enye kiburi yako wachana nayo. Unaweza kuonekana saa hii hakuna hata promotion yako umetilei, but I can assure you never know the plans of God. Mambo ya Mungu ni tofauti sana. Amen. Vile nafikiria si kama vile tunafikiria. Lakini tukiwa hapa, let us submit to him na kusema, Baba, tumekuachilia. Family yangu nimekuachia. Kazi yangu nimekuachia. Maisha yangu nimekuachia. Watoto yangu nimekuachia. Iji ya Kenya tumekuachia. Tawala vile upendavyo. Katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako, mwisho yangu bado. Mwisho yako bado. Mwambie shetani, ukifikiri nimefika mwisho, unajitanganya. Maana niko katika mkononi mwa Bwana. Na mkononi mwa Bwana kuna uzima tele. Kuna uzima tele. Kuna baraka tele. Kuna baraka. Kuna ushindi tele. Kuna ushindi tele. Kwa hivyo huniwezi. Maana Yesu ananitawala. Maana Yesu ananitawala. Katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Anasema natumia walio wanyonge kuaibisha walio na nguvu. Na ninaomba Mungu akutumie katika jina la Yesu. Bwana kutumie katika jina la Yesu. Baba, tumia watu wako katika jina la Yesu. Kama ni wamama watumie, kama ni vijana watumie. Vijana wa kike na wa kiume watumie katika jina la Yesu. Wanaume wote wazee watumie, vijana watumie katika jina la Yesu. Wapokee baraka katika maisha yao. Baraka ya amani, baraka ya ushindi, baraka ya mali, baraka ya chakula, baraka ya nguo, hata na school fees, hata mali pa kuishi katika jina la Yesu. Uondolee kila takataka zote na visuisi ya yule mwovu shetani. Baba, safisha watu wako ili wawe safi nyuso sao. Hata na mwili yao iwe safi, ndani ya moyo iwe safi. Ikaweza kusafishwa na damu ya Yesu. Ikasafisha damu ya Yesu, safisha watu wako Bwana ili wanuka harubu ya Yesu katika jina la Yesu. Shetani akiona anapita kando, maana malaika wa Bwana amewasingira tangu sasa na hata milele. Amen, amen, amen. It's the song of the redeemed, rising from the African plain. It's the song of the forgiven, drowning out the Amazon rain. The song of Asian believers, filled with God's holy fire. It's every tribe, every tongue, every nation, a love song born of a grateful choir. It's all God's children singing glory, glory, hallelujah.